Karim, ¿no? Karim, sí. Hapa dawa tunazo nyingi. Dawa gani labda nikupatie? Wewe ndo unajua, mimi sijui. Sawa. Najua sawa, lakini hapa dawa sisi hapa tunazo nyingi. Kwa hiyo unginiambia labda wewe unahitaji labda unahitaji dawa gani? Sasa malaria bila tuaje sasa. Ndugu yangu. Vipi? Usipaniki sawa. Sisi hapa dawa za malaria zipo nyingi. Nipe mimi nikatumie. Unaniza. Kwa hiyo ninge unielewe kwamba nikupatie dawa gani? Sasa mimi najua. Dawa tunazo nyingi. Niambie unataka unahitaji dawa gani? Sisi tunahisisha kwamba dawa za malaria mimi nakupa dawa za malaria. Ipi sasa? Mimi ndo najua, ndo najua. Umepima kwanza? Eh, nishapima. Sasa mimi nikuja hapa bila kupima. Sasa sisi hapa tumetumia tu dawa. Dawa. Dawa kweli zipo. Sio kwamba dawa hamna. Dawa zipo sasa. Nipe sasa ngapi? Inabidi uniambie kwamba nikupatie dawa ipi. Kwa ujui dawa. Dawa zipo nyingi hapa. Yeah. Dawa, yani hapa dawa zipo nyingi sana. Sasa ndio unipe sasa nitatumie. Za malaria dawa hapa tunazo nyingi. Watu wengine na kaumu kama vesh kwenye mimi nalo. Yawana. Dawa. Wewe ni sikali sasa unajua dawa. Ah ah. Kaka, ukisema hivyo unakosea. Mimi sio nesi. Mimi ni daktari, nipo hapa nauza hili duka zaidi ya miaka 5. Kwa hiyo daktari sasa unakusaidia sasa kujua. Nimekuuliza. Nimekuja hapa nataka ndio ndio nikatumie. Nimekuuliza hivi unahitaji dawa gani? Sio unaweza kuniambia unashinda jinsi ya kuzijua. Dawa zipo nyingi. Zipo nyingi sana. Angalia dawa gani unayohitaji. Dawa gani? Wewe ndio unajua. Yaani mimi naona kama vile tunataka kujana siku. Kama vipi mlango ulioingilia naomba huo utoke nje. Ingia, tokea, nenda. Nenda huko. Ah, watu wengine wanapea na kumuku sasa hivi. Watu tunashindwa kufanya biashara zetu kulitana tu nuksi.